Je, unajua katika kumbukumbu za historia imeandikwa ya kwamba rais mwenda zake hayati mzee Jomo Kenyatta, rais wa kwanza, alikuwa ndio chanzo kikubwa cha utengano na talaka baina ya rais wa pili Daniel Moi na mkewe Lena Tugoi Moi. Ileo tunazamia katika historia ya talaka ya Moi na mkewe Lena. Kitakambi. Halitambulikana na wengi kama rais aliyewahi kuliongoza taifa la Kenya kwa ukatili na udikteta uliokidhiri mipaka tokea mwaka wa 1982 baada ya kikosi cha kijeshi cha wanahewa kilipojaribu kumng'atua mamlakani rais Daniel Toroitich Arap Moi. Ila kwa yote aliyotambulikana nayo Moi, jambo moja lilisalia kuwa kitendawili kisichotegulika katika maisha yake: kuvunjika kwa ndoa yake na aliyekuwa mkewe mzee Moi, Lena Tungo Moi. Lena na Moi walichumbiana mwaka wa 1951 na wakajaliwa watoto saba. Ila mpaka wa sasa swali kubwa ni je, ni kipi kilichochangia talaka ya Moi na Lena? Hiki ndicho chanzo cha talaka ya Moi na mkewe Lena mwaka wa 1974. When the secretive divorce took place. Talaka hii ilifanyika miaka 4 kabla ya Moi kuchukua ushukani kama rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka 1978 baada ya kifo cha rais mzee Jomo Kenyatta. Iki ndicho kisa cha Moi na Lena. Uhusiano wa Lena na Moi ulianza wakati ule Moi akiwa mwalimu katika shule ya upili ya Tabat kama mwalimu mkuu, na Lena akiwa kama mwalimu chini ya uongozi wa Moi. Uchumba wao ulitiwa sahihi mwaka wa 1951, baada ya Moi kurejea kijijini kutokea Kagumo Teachers College alipokuwa ameenda kwa ajili ya kupokea masomo. Wawili hao wakafunga ndoa katika kanisa la baba Kelena, ambapo kasisi Reverend Eric Barnett alisimamia harusi hiyo na kutia sahihi ndoa ya Moi na Lena. Kasisi Eric Barnett, jina lake ni maarufu sana katika vitabu vya historia, maana hata mji wa Kabarnet unatajwa nyuma ya jina lake Eric Barnett. Tukirejea katika harusi ya Moi na Lena, baada ya harusi yao, Lena aliazi kazi yake ya ualimu mwaka wa 1952, ndipo kuanzisha familia na Moi. Na mwaka huo wakajaliwa mtoto wao kifungua mimba, Jennifer Moi. Mwaka moja baadaye akazaliwa mwanawe wa pili Moi, ambaye ni Jonathan Kipkemboi Moi, mwaka wa 1953. Ila ndoa yao changa ilianza kuingia dosari mwaka 1955, baada ya Moi kuteuliwa na mzee Jomo Kenyatta kuwakilisha bonde la ufa katika muungano wa Legiko kujaza nafasi yake John Oletumano. Hivyo Moi akawa apati wakati wa kuwa na familia yake changa, maana wakati mwingi alikuwa katika safari za kuelekea Nairobi za kazi. Miaka 5 baada ya kuchumbiana na mkewe Lena, wawili hawa waliamua kugura kutoka bonde la ufa mwaka 1956 na kuhamia katika jiji kuu la Nairobi. Baada ya Kenya kupata uhuru na Moi kuanza safari yake katika siasa, jukumu la kulinda na kutunza familia likasalia kuwa la mkewe Moi, ambaye ni Lena. Katika mahojiano mwaka wa 1967 ya Lena, alinukuliwa akisema kuwa alijitua jukumu la kuwa mwanamke wa nyumbani ama housewife, ndipo kuwalea wanawe kwa nidhamu na maarifa. Pia Moi mwaka moja baadaye katika mahojiano alidai kuwa mafanikio yake yote katika siasa
yalitokana na kujitolea na kujinyima kwa mkewe Lena. Hii ilikuwa ni kapo ya kupigiwa mfano enzi hizo. Mwaka 1964, baada ya kuzaliwa kwa kitinda mimba wake Moi, Gideon Moi, Lena alianza safari yake katika siasa na pia katika kujihusisha na maisha ya mmewe baada ya kuamua kujiingiza katika vikundi vya kina mama alipoanza kujihusisha na mikutano na michango ya harambee. Baada ya kuteuliwa kwa Moi kama makamu wa rais mwaka 1967, maisha ya Lena yalibandilika ghafla na kuchukua mkondo mpya. Akawa akitajwa sana katika vyombo vya habari. Miaka sita baadaye, kitumbua kikaingia mchanga, ikiwa ni mwaka wa 1974, ambapo Lena alimuomba Moi kumpa talaka yake. Kesi iliyofanywa kwa usiri sana katika mahakama moja jijini Nairobi. Na Moi ya kusita akampa talaka Lena. Lena alimlaumu Moi kwa kuvunjika kwa ndoa yao, ambapo alitoa ushahidi kuwa Moi alihusika kimapenzi na mwanamke mmoja aliyekuwa mfanyakazi wake, na wawili yao wakajaliwa kupata mtoto ambaye kwa fununu na minongono zinadai ni mtoto wao. Mtoto wa nje ya ndoa ya Moi alikuwa ni Lee Kenyanjui, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru. Kulingana na marafiki wa karibu wa familia ya Moi na Lena, chanzo kikubwa cha talaka ya Moi na Lena kilitokana na Moi kujitosa sana katika siasa na kusahau majukumu yake kama mzazi kwa wanawe na pia kama mume kwa mkewe. Talaka Lena, baada ya talaka, Lena aliamia kijijini Kabimoi, shamba alilokuwa amenunuliwa na Moi, ambapo ni mwanawe tu mmoja, Jonathan Moi, pekee aliyeamua kumfuata mamake. Wengine sita, Jennifer Moi, Raymond Moi, John Moi, Mark Moi, Dorcas Elizabeth Moi, na pacha wake Philip Moi, pamoja na Gideon Moi, na binti aliyekuwa adopted na familia ya Moi, June Moi, walisalia na baba yao Nairobi kutokea Moi alipochukua ushukani kama rais wa Kenya. Hapo naye Lena akasalia kuwa tu ni kiwiliwili, ambacho ni jina tu lilitajwa kuhusishwa na rais, na hakuwahi tena kuonekana karibu na familia ya Moi kutokea talaka yao mwaka 1974. Cha kushangaza ni kuwa hata katika harusi za wanawe alikuwa kawekewa vikwazo Lena vya kuhudhuria. Lena alikuja kutajwa tena mwaka 2004 ama mwaka 2004 baada ya kuiaga dunia, ambapo alizikwa katika boma la mzee Moi, wakati ule Moi akiwa bado yu hai. Wawili hawa tutasema waliunganishwa tena na mauti baada ya miaka 30 kutoka walipotalikiana. Hii ni paruanja ya The Drums of History. Mimi niite FK Mwenda na channel ya kwetu FM Show KE. Tungane katika video zetu zijazo. Achia comment yako kwenye comment section ya kile unachokidhania kilikuwa ndicho chanzo kikubwa cha utengano ama cha talaka baina ya Moi na Lena.